Ndugu zangu Waislamu, ina hadithi ya kwamba mtu mmoja siku moja aliona mchanga, rundo la mchanga mbele yake, akasema mchanga huu wote ungekuwa chakula, huu ningeutoa wote sadaka. Akatumiwa wahi nabii wa enzi yake na kumwambia mwambie huyu kwamba sadaka yake yote imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema nia ya muumini ni bora kuliko matendo yake, kwa sababu muumini daima, ndugu zangu Waislamu, ananuia khair. Anasema ningepata mali ningekwenda alhaji, ningepata mali ningetoa sadaka, ningepata mali ningefanya kadha na kadha. Na ndio maana siku ya kiyama anaitwa mtu, ndugu zangu Waislamu, anakuta matendo ambayo hakuyafanya kabisa, anasema haya yametoka wapi? Anasema haya kwa sababu ya nia ulizoziweka katika maisha yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, weka nia kwamba utamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 100, hata ukifa kabla ya miaka 100, basi Allah mtukufu atakuandikia thawabu za ibada za miaka 100. Weka nia kwamba utafanya mambo mengi katika maisha yako, na Allah mtukufu, kama utakuwa mkweli, utakuta yote ameandika katika daftari lako. Zikatia na lifanye kazi. Nia ya muumini ni bora kuliko matendo yake. Mkono kwa mkono hadi peponi.